Wacha tuangazie msichana mmoja hapa. Hii ni prank. Prank. Mpenzi mtazamaji, wacha tupatane na msichana mmoja hapa, msichana mlembo, msupu. Sasa ongea na sisi. About what? Ongea na sisi tafadhali. About what? Amesema amekuja town kunyamba. Na ameamua avalie hata ukimwangalia hivyo. What? Amesema azoea kunyamba akifika town. Mpenzi mtazamaji amesema. My friend, are you in your senses? Don't dare, don't touch my hand. Don't touch my hand. Mpenzi mtazamaji, kitu amba ukiambiwa ukweli huuma. So, kai ya kumwe. No, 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 no. Unacheza karate? Unacheza karate? Wewe. Sisi kama reporters. Tuheshimiane. Tulia madamu. Kunyamba? Tulia madamu. Tulia madamu. Usinishike. Usinishike kwa corona. Unyambi. Mpenzi mtazamaji amejitolea na akasema ataendelea kunyamba. Kushuta lazima na kushuta ni uhai. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni ambayo tumeangazia leo. Kesho tunawaletea mengi. Hapo Jendi Production TV.